sababu imekuwa ni usuni tukiwasika na kuna serikali upande yote. Imekuwa ni mambo ya kulia kila wakati. Sisi tumeshangaa kwa sababu ni kama afadhali hata serikali ya kibaki kabisa. Mimi nitaomba wa Kenya kama walie na sisi watu wa Marakwe. Serikali hii inapaa watumwe nyumbani saa mbili kamili wakati ambaye tutapika kura. Hii sio serikali ambaye tunaweza kuamini. Watu wanaza wajipange vizuri na watembele hata watu wetu. Kwa sababu serikali wameshindwa. They have really failed. Kazi yao wanajua kuipa pesa za NYS, wanajua mambo tukuropoka, tumetenga, lakini mambo ya maslahi, mambo ambayo imewekwa katika constitution haijawahi kutekelezwa. Haijawahi. Wao wanajua tu wanaongeza rei pesa za reli, huo tumeongeza na pesa zimefuchwa katika taifa letu. This is a government that will take us to crepe. The Kenyans must rise to the occasion and send this Jubilee government home. There is no business with having such government looting every time. Kila kitu ni kuipa kuipa from A to Z, and we were proud to say that we are in a government. Kibaki hatukusikia mambo kama hii. Licha Kibaki alikuwa na shida kidogo ya mwili, lakini he really tried. We can remember him for that time. Even Marakwet walikuwa na amani kwa wakati wa Kibaki. Kwa hivyo hii vijana wenye wanafanya kwanza vijana, nafikiri hao vijana wanatosha kwenda nyumbani. Waende nyumbani kabisa. Hatuwezi kukubali maisha ya watu wetu ikipotea kila wakati. Sisi tumechoka, maana mambo kama haya ni aibu kubwa sana. Serikali kukimbia Kwale ambayo iko kura kidogo, wanaenda kuchunga kura ya East Pokot ambayo haifiki 15,000. Kura za Endo ward ukiongea sasa ni over 15,000. Just a single ward. Hatujaenda katika constituency mzima. Na rais na naibu wake wanakimbia huko, wanaomba kura. Kura ina maana gani? Kura ina maana gani ikiwa maisha ya mtu ambaye katiba inasema lazima mtu ajunge na mali yake? Kwa hivyo tunataka kuambia Jubilee, siku zenu muipe kuanzia saa hii. Mumalize kila kitu mkijua mtakuwa katika hiyo serikali. Tunataka kusema hivyo. Hatuwezi kubali kudanganywa ati tuko ndani ya serikali. Tuliwapigia kura 99.9 na hakuna faida. Hasara ndio tumepata. Hakuna chochote umetusaidia.